Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia hoja hii iliyoko mbele yetu. Kwanza ni declare interest, na mimi ni mjumbe wa kamati ya LAC. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nashukuru kwamba kwa muda wote niliokuwa bungeni sikuwahi kuwa katika kamati ya LAC. Hata niliporejea mwaka 2018 nikapangiwa LAC, nilijaribu kukataa. Lakini baadaye spika kaniambia, wewe umekaa huko kilimo, maji kila siku, hebu nenda LAC ujifunze mambo mapya. Kwa kweli muda huu wa miaka 2.5 nimejifunza mambo mengi mapya katika kamati hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais. Unajua msingi wa ukaguzi, budget ni fedha kupatikana, zitumike, halafu ndio muone mianya ile ambayo inaleta ubadhirifu ndio wanakagua. Sasa kwa nini nampongeza Mheshimiwa Rais? Halmashauri zinakusanya mapato yake ya ndani. Serikali kuu pia inakusanya pesa zake wakati mwingine, na sio wakati mwingine sisi wenyewe ndio tunatunga sheria, inapeleka fedha kwenye halmashauri hasa za maendeleo. Sasa jana nimefarijika kweli kweli niliposikia kwamba tayari Barrick Gold wamechangia dola milioni 100, bilioni 250. Hizi ni fedha ambazo baadaye ukitizama zitakwenda tena zikiingizwa katika mfuko wa bajeti, ndio hizo tena zitakwenda kwenye halmashauri zetu. Kazi yetu sasa ni kuhakikisha kwamba fedha hizi zikienda kule zitumike vizuri. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wote na wale wote waliokabidhiwa mamlaka ya kumshauri, ili waendelee kumshauri na kwa miaka mingine 5 aendelee kutuongoza namna hii. Mheshimiwa Naibu Spika, sijasahau kukupongeza wewe na Mheshimiwa Spika kwa jinsi kiti chako kinavyoongoza bunge hili. Nimeshuhudia mara nyingi kiti chako kikirekebisha, na nawashukuru waliotangulia kuchangia katika bajeti hii ya leo na nyingine zilizopita. Sio bajeti, katika mjadala huu kiti chako siku zote kimekuwa kinatusaidia namna ya kuchangia. Kama ni mswada wa sheria, kwamba jikite kwenye mswada; kama ni hoja kama hii, jikite hapo; kama ni bajeti kuu, jikite hapo. Kwa kweli nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuwa huchoki wewe, kila wakati watu wakipotoka unawaelekeza. Labda ningeshauri tu kwamba bunge lijalo inshallah, na Mwenyezi Mungu anasikia huko aliko wote, kuanzia wewe na spika tunarudi tu. Sasa muandae utaratibu ili wabunge wapate hiyo dozi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukitizama kuanzia day 1 watu wengine wakianza kuchangia, mtu anahama anakwenda huko baada ya kuchangia hoja iliyoko pale. Sasa mimi ningeshauri tukirudi tena, hata kama haturudi lakini bunge litarudi lazima, basi muandae utaratibu, hata kama ni kasemina, wabunge wafundishwe, wajue kabisa namna ya kuchangia ni 1, 2, 3, ili tuwe very efficient katika kuchangia. Na wapongeza waliotangulia wote leo, wamekwenda vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze mwenyekiti wangu kwa uwasilishaji mahiri. Amewasilisha vizuri sana, na naomba waheshimiwa wabunge mkubali, mzipokee hizi hoja na mpitishe maazimio yake. Nimalizie pongezi kwa kumpongeza ndugu yetu CAG Kichere. Kwa kweli sisi kama kamati ya LAC tuna kila sababu ya kumshukuru. Ametangulia kusema Mheshimiwa Lea Komanya. Mimi nataka niseme ametujengea uwezo. Sikuwa katika kamati hii, lakini mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kukagua miradi, hujui hata unaanzia wapi kuhoji. Lakini Mheshimiwa Kichere huyu akasema, hebu niwafundishe namna ya kuhoji, maswali ya kuuliza, mpaka mbinu zote za kumhoji afisa masuuli, ili angalau afunguke wakati sisi tunamhoji. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Kichere kwa kuwa mtujengea uwezo, na nina hakika kamati hii ya LAC baadaye utakayoyaona yatakuwa makubwa au bora zaidi kuliko taarifa uliyoiona. Lakini niseme kwa upande wa Mheshimiwa CAG. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimekuwa najiuliza kila tukipitia ripoti za CAG nyingi tu ambazo zinatuibulia mambo mengi: ubadhirifu wa fedha, matumizi mabaya, kuto kufuata taratibu za manunuzi, financial indiscipline, na wakati mwingine ni pesa nyingi tu zimepotea. Lakini sasa ukija kuuliza kwamba inakuwaje, zamani sisi tulizoea auditor anapofika, akifika tu auditor watu wanaanza kutetemeka, kwa sababu auditor anaweza kaondoka na mtu.
Lakini sasa nikawa najiuliza, inakuwaje CAG anakagua, anaibua mambo mengi, lakini anapotufikia huku nakuta mengine yameshapita miezi mingi tu, mengine ni ya miaka miwili iliyopita, lakini watu wale bado wapo na wamepata nafasi ya kujiandaa kama sio kujibu au kutengeneza mambo mengine ambayo hayastahili. Sasa nilipouliza nikaambiwa sisi tunatumia mfumo wa Westminster model katika ukaguzi, tofauti na wenzetu labda Uganda ambao wao CAG akienda kukagua, akiona madudu anakagua hapo hapo akiwa na polisi, anakagua hapo hapo akiwa na TAKUKURU. Kwa akiona madudu hangojei mpaka miaka 3-4, anaanza kuyaarrest, kuyashughulikia yale mambo, halafu ndio anampelekea taarifa yule aliyemtuma, ndio hatua zingine za kinidhamu zichukuliwe. Lakini sisi kidogo bado ni tofauti. Sasa mimi labda katika eneo hili mimi ni maamuma, lakini ungeniuliza Mheshimiwa Naibu Spika niseme nini sasa? Mimi ningesema kwa nini basi tusitunge sheria, bunge limruhusu CAG. Inawezekana kuna ka process ni kagumu, lakini kwani kuna kinachoshindikana. Sielewi ni article gani, lakini kama nilivyokuwa nafuatilia ni kama article 143(2). CAG apate meno, mambo mengine aweze kuyaarrest pale pale, tusije kuyagundua baada ya miaka 3-4. Kwa hiyo mimi nafikiri na ninashauri kabisa, ikiwezekana kama ni marekebisho katika sheria hiyo inayompa mamlaka CAG, basi ifanyiwe marekebisho au tutunge sheria impe mamlaka CAG aweze kukabiliana na matukio kama haya. Nimefarijika jana nilivyosikia kwamba CAG alikagua hata yale mashirika na makampuni makubwa ambayo zamani alikuwa hawezi kuyakagua, makampuni ambayo serikali ama ina hisa au ina interest. Jana mimi nifarijika kusikia kwamba nafanya hivyo. Kwa mimi ningefurahi zaidi kama serikali au kama bunge tukishauri serikali ikamuongezea meno CAG ili aweze kupambana na matukio kama hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichangie eneo la matumizi mabaya ya fedha za serikali. Kwa kweli ukisoma ripoti nafikiri ni 2.2, bado matumizi mabaya yapo. Kuna improvement kubwa tu, lakini matumizi mabaya ya fedha yapo. Kwa mfano taarifa ya CAG inabainisha kwamba shilingi bilioni 9.2 zilitumika kinyume, yani hazikutumika kwa utaratibu, yani zote hizo bado zina hoja, ni watu tu wamefanyia maamuzi. Fedha za serikali bilioni 9.2 mtu anafanya tu maamuzi. Saa nyingine ukiwauliza maafisa masuhuli wengine hata hawajui, tunaita the do's and don'ts katika taratibu hizi, unakuta hawajui. Na mwingine ukimhoji zaidi anasema ningelijua mambo ni haya hata basi na uteuzi huu nisingeukubali. Sasa mimi nafikiri bado iko tatizo katika matumizi mabaya ya fedha za serikali. Na ukienda zaidi utakuta ni maeneo kama ya mikataba. Mikataba ni mingi ambayo ukiitazama kwa undani haina viwango. Tulikuwa tunaangalia halmashauri moja juzi tu hapa, wametoa mkataba wa vibanda wa miaka 144. Sasa unajiuliza, kama hawa watu wangekuwa na mwanasheria anayeweza kusoma toka interpret, hivi unaweza kumpa mkataba mtu eti nimekukabidhi hii utaendesha kwa miaka 144? Hata yeye mwenyewe hata kuwepo na hata wajua hata kuwepo. Lakini hii ni kwa sababu unakuta hawana wataalamu pale, hata wanasheria wa kuwa guide hawapo. Tumeangalia eneo lingine juzi tu, tukaangalia kuna mkataba halmashauri ya Bariadi imeingia na UNDP na wakatoa shilingi milioni 700 tayari upfront wamezitoa kwa ajili ya manunuzi ya magari na vifaa fulani nafikiri vitendea kazi. Fedha hizo mpaka sasa hazijatumika, vifaa vimelala bandarini na wameshinda kuviklia. Sababu ni moja tu, katika mkataba ule ambao Bariadi imeingia na UNDP hawakuweza kuingiza clause ile kwamba tax exemption lazima iwekwe. Sasa limekwenda serikalini, tax exemption hakuna, milioni 700 zimetolewa, badala ya kutumikia wananchi fedha zile zimelala na mashine zile bado ziko kule katika bandari. Sasa hili ni eneo ambalo kama hawa watu wangekuwa na wataalamu haya mambo yasingejitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya 43 katika taarifa ya CAG imetumia shilingi bilioni 5.01 kufanya manunuzi kiholela.
This is a lot of money. Yani mtu hafuati taratibu za manunuzi zilizowekwa kwa utaratibu wake, lakini fedha hizo ametumia na hawezi hata kuzirejesha. Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba bado kuna matumizi mabaya ndani ya halmashauri. Halmashauri zetu zinahitaji kusaidiwa. Sasa nini naishauri serikali? Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ushauri wangu ni kwamba serikali, kama tulivyokuwa tunafanya huko nyuma wakati wa kuanzisha hizi serikali za mitaa, tukasema tufanye decentralization, tupeleke wataalam, tujenge capacity kwenye ngazi ile. Serikali ifanye hivyo hivyo, wawekwe maafisa mipango ndani ya halmashauri wanaoweza kupanga kwamba bwana, nikitoa mkataba huu nisitoe mkataba wa miaka 144, wenye uwezo. Maana pale ndipo bajeti ya serikali inapoanzia kupanga. Tuwe na wakaguzi wa ndani, internal auditors. Hao ndio wanaweza kutazama sasa haya madudu yanayotokea kule kabla hajatokea, waweze kuyaarrest. Lakini watu hao ukienda unakuta mara nyingi wenyewe ndio hoja zimejikita kwao kwamba kitengo cha ndani hakipo efficient au hakina wataalamu. Basi mimi ushauri wangu ni kwamba serikali ijenge capacity kwenye halmashauri zetu. Wataalamu wote waliobobea, kama ni maafisa mipango, ni wanasheria, wote ukiwatazama wazuri, experienced, wako juu, hawako ndani ya halmashauri, na ndio maana tunapata hoja nyingi ambazo hazijibiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka kuzungumzia hili la NHIF, lakini sasa Mheshimiwa Lea amelizungumzia. Naomba nimalizie kwa jambo moja tu la mwisho ambalo ni swala la makato ya kuchangia mifuko ya jamii kutoka kwenye halmashauri. Kwa kweli eneo hili limekuwa ni sugu, na nadhani Mheshimiwa Naibu Spika, haliko kwenye halmashauri tu, hata baadhi ya waajiri wengi hawapeleki makato, michango ile ya watumishi. Matokeo yake watumishi hawa wanasafa wakati wanapostaafu. Watumishi hawa wana wake zao, wana familia, wana wajukuu. Amesha staafu, hana mbele wala nyuma tena, anategemea pesa zake hizi, lakini anakwenda kule anakuta fedha hizo hazijapelekwa. Natoa mfano, makato ya mishahara ambayo watumishi mpaka leo bado hayajapelekwa. 2016-17 kuna shilingi milioni, nafikiri zilikuwa milioni 0.96, sikumbuki na halmashauri, nadhani ya Ukerewe, sikumbuki. 2017-18 pia kuna bilioni 1.05. 2018-19 bilioni 1.5. Hizo ni halmashauri kama tatu, jumla ya bilioni 3.51. Sasa halmashauri zote kama kila moja itakuwa hivi hawapeleki. Watumishi wote hawa halmashauri watakapo staafu wanakuta fedha zao hazijapelekwa, wakienda kudai. Na sisi waheshimiwa wabunge, hawa watu wanatulilia kila wakati, unakwenda bungeni, naomba fedha zangu, sijalipa hiki na kile, wanakupa na makaratasi chungu mzima. Naomba wizara au serikali isimamie halmashauri, ipeleke michango ya wastaafu. Hawa watu wameshakuwa watu wazima, wanahitaji kuanzisha miradi yao ambao hawajajenga, wanahitaji kujenga. Baada ya kusema haya, naomba sasa, kwa kweli naomba wabunge wenzangu wote, haya mapendekezo ambayo tumeyafanyia kazi bunge liadhimishe, na naomba kuunga mkono hoja.